Habari mpenzi mtazamaji, na karibu katika YouTube channel yangu. Mimi si mwingine ni Teacher Msauzi. Vipi mambo yanasemaje ndugu zangu? Leo hii mpenzi mtazamaji, nataka nikufundishe ni jinsi gani unaweza kutuma pesa nchini Tanzania kwa haraka na kwa usalama zaidi. Je, wewe upo Afrika ya Kusini unataka kutuma pesa nyumbani kwa Tanzania lakini unashindwa na jinsi gani unaweza kutuma pesa? Basi mpenzi mtazamaji, leo usipate tabu kwa sababu nitakufundisha ni jinsi gani unaweza kutuma pesa na ni jinsi gani unaweza kuhifadhi pesa zako katika akaunti yako ama katika kadi yako mpenzi mtazamaji. Hii ni kwa wale ambao wanataka kufungua bank account wanashindwa na wanatumia benki za watu wengine kuhifadhi pesa. Hii ni hatari sana na ni vizuri ukawa na akaunti yako mwenyewe binafsi ambayo wewe utaweza kuipata muda wote ule. Basi mpenzi mtazamaji, system hii natakufundisha leo, njia hii natakufundisha leo itakusaidia wewe kutuma pesa yako nchini Tanzania na pia itakusaidia wewe kuhifadhi pesa yako katika akaunti yako. Simu mwingine ni Teacher Msauzi. Naomba kabla sijaendelea usisahau kusubscribe hapo. Na mwisho wa video hii mpenzi mtazamaji, utajipatia randi 15, randi 50 bure utakapotuma pesa kwa mara ya kwanza. Je, utafanya nini? Kama nami mpaka mwanzo mpaka mwisho wa video hii ili uweze kujishinda mwenyewe, kujishindia hiyo randi 50 yako utakapotuma pesa kwa mara ya kwanza kupitia application hii au kupitia huduma hii nitakao kufundisha muda si mrefu ujao. Asante na karibu. Kwanza kabisa mpenzi mtazamaji, unatakiwa udownload application inaitwa Mama Money. Usijali, link nimekuwekea hapo chini kwenye maelezo. Ukisha download application hii mpenzi mtazamaji, unatakiwa ubonyeze sehemu ya kuregister. Kitu cha kwanza kabisa, unaingiza namba yako ya simu. Kwa mfano hii hapa naingiza namba hii ya majaribio. Baada ya hapo mpenzi mtazamaji, unatakiwa uchague password ambayo ni tarakimu 4. 1 2 3 4. Kisha unairudia tena. Hakikisha kwamba password yako inakuwa ni ngumu na wewe utakuwa unaweza kuikumbuka. Usiandike password kama hii. Baada hapo unabonyeza next, kisha unajaza details zako, jina lako la kwanza, jina lako la mwisho, email address. Kwa mfano mimi hapa naandika naitwa Chakubanga, jina la mwisho Chakubimbi, email yangu address. Unajaza yani email address yako ambayo unaitumia wewe mpenzi mtazamaji. Okay, email address yangu jumajumadede@gmail.com. kwa hii ni ya mfano mpenzi mtazamaji. Kwa hiyo unachotakiwa andika jina lako halisi ambalo lipo katika passport yako, email address yako, mtaa ambao wewe utakopo unatoka, yani mtaa ambao unaishi. Address ya street. Kwa mfano mimi hapa ngoja niandike, unatakiwa uandike mtaa wa Afrika Kusini mpenzi mtazamaji ambapo unaishi, mji ambapo unapoishi. Okay, lakini kwa sababu hii ni mfano, mimi nikuandikie mimi nakaa Makambako. Hii ni mfano mji naokaa mimi, unaandika Cape Town au kama uko Joburg, kama uko Pretoria unaweza ukaandika kama hivyo. Postal code ya eneo unalokaa mpenzi mtazamaji sio lazima iwe hii. Kama huko Afrika Kusini kuna siki unaita postal code, unatakiwa ukiandike mtaa, address, Masaki, provinces, Western Cape. Baada hapo mpenzi mtazamaji, unatakiwa uupload picha. Unaona hapa nimeshatumia message kwamba nime stage ya kwanza shamaliza. Ngoja nisome hii message. Anasema dia Chakubanga, weka mtu Mama Money your pin to login 1234, please remember it, keep it safe, you can change it in the app later. Okay, kwa hiyo unatakiwa ufanye kama hivi. Yaani ukishamaliza stage ya kwanza, basi wewe unatumiwa message. Kwa hiyo hatua ya pili ni kuupload picha yako wewe na picha ya ID zako. Unapopiga picha mpenzi mtazamaji, hakikisha kwamba ile sehemu ya mbele ya pasipoti yako iwe inaonekana kwa juu hapa. Na kisha baada ya hapo mpenzi mtazamaji, tafuta rafiki yako yoyote aliye karibu aweze kukupiga picha wewe hapo ukiwa umeshikilia passport yako. Ila hii sasa umeboresha ni kwamba unatakiwa utafute mtu akupige picha. Akishapiga tu passport yako, basi naye anakupiga picha na wewe, kisha inatumwa na baada hapo tunaenda katika stage inayofuata. Mpenzi mtazamaji, baada ya kumaliza usajili wote huo watu wa kwanza mpaka ya mwisho, basi unatakiwa sasa utaanza kuweza kutuma pesa nchini Tanzania. Na
Baada ya hapo nitakuonesha jinsi gani unaweza kuingia katika application yako. Naam, ndio katika Mama Money. Login. Ingiza nambari yako ya simu. Ingiza password yako. Baada ya mpenzi mtazamaji, ukishaingia kama unavyoona hapa imenikaribisha, na kama unavyoona hapa kuna sehemu ya send money na green card. Kwa kuwa mpenzi mtazamaji wewe ni umejisajili mara ya kwanza, sehemu yako ya green card haitaweza kuonekana. Lakini sehemu ya send money utakapoepo. Kwa mfano hapa hizi ni menu zilizopo katika hii application. Na unaweza ukaanza kuperuzi ukaangalia. Kwa mfano hapa ngoja nibonyeze hapa. Na watu wangu ambao nimesha save tayari kwa ajili ya kupokea pesa. Kwa mfano hapa nabonyeza kwenye recipient. Maana hapa ni watu ambao nimeshawatumia pesa, ambao ninao mimi katika watu ambao nimewasave. Unaona. Kwa mpenzi mtazamaji, ni kitu ambacho ni rahisi sana. Kwa mfano mimi nataka nijue barandi na shilingi ni inaenda kwa bei gani, la barandi randi mia ngapi, ni shilingi ngapi, kama nataka kutuma 100,000, je nitatuma randi mia ngapi? Naandika hapa get a quote, kisha naingia amount to receive, naingia katika hela ya Tanzania. Sasa kama nataka nitume 100,000, je ni sasa na randi ngapi? Naam, hapo hapo atakurudisha kwamba kutuma randi 700 anapata shilingi 100,000 nchini Tanzania. Yani ni easy kama unavyoona. Naam, je kama nataka niangalie kwa njia ya randi, labda randi 700 au randi mia ngapi, ni sana shilingi ngapi? Unaingia tena hapo get a quote na select country Tanzania. Okay, sasa hapa ngoja tujaribu kuona, je 300 ni sawa na shilingi ngapi ya Tanzania? Kwa hiyo unaona kwamba hapa inakuja ni shilingi 41,455. Kwa hiyo ni vitu rahisi mpenzi mtazamaji, na kama sasa wewe unataka kutumia green card, pia umeona hapa kuna current balance, kwa sababu nimefulia na randi 5 tu, lakini unaweza ukaload pesa yako hii sehemu yoyote ile. Unaona, yani muda wote unaweza ukaload. Hebu ngoja tuone katika jinsi ya kuload. Kwa mfano mimi leo nataka nitie 900. Unaona, naandika hapa 900. 900. Unaona. Na kwa hiyo nikiweka 900 utanichaji shilingi 15, randi 15 kwa ajili ya fees. Kaona confirm. Na sehemu za kuweka hizi pesa ni sehemu nyingi, unaweza ukaenda katika Pick and Pay, ShopRite, Checkers, YouSave, PepStars, Spar, Game, Akema. Yani sehemu nyingi unaweza kuenda kutuma hii pesa, yani ikaingia katika kadi yako. Na hii kadi yako unaitumia katika sehemu zote. Wewe unafanya shopping zako, ni rahisi sana na vizuri, kwa sababu ukae na hela yako mfukoni bila mtazamaji. Na pia hii kadi ni nzuri kwa sababu kwa mfano kama wewe unataka labda na utume pesa nyumbani na kwa rahisi. Mwana, kama pia unataka kupokea mshahara wako, mwana pesa mtazamaji hapo. Mfano mtu anataka kutumia pesa au bosi wako anataka kutumia mshahara wako, basi anatakiwa ingia katika akaunti hii na reference number yake, hiyo ni namba yako ya simu. Yaani kwamba ukishangiziwa tu hii hapa pesa, basi moja kwa moja inaingia katika kadi yako na unaweza kufanya matumizi yako. Yaani ni vizuri, mimi naitumia mpenzi mtazamaji, huwezi kuamini. Nimefurahia sana. Na kama unavyoona pia unakuwa ina save history zako zote, kama ukiwa umenunua kitu nini. Kama unaona hapa nikiwa nikiload pesa inakupa inaonyesha hapa kwamba nimerudisha randi ngapi. Naona kia nikienda kuswipe sehemu hapa nikiwa natumia manunuzi yangu inaonyesha nimetumia pesa gani. Yaani ndio kama hivyo. Ni nzuri sana mpenzi mtazamaji, na kushauri wewe pia ujiunge. Na ili uweze kupata hii hapa mpenzi mtazamaji, naomba tu kwanza udownload hii application. Link ipo kwenye bio hapo chini kwenye sehemu ya taarifa, utakuta kuna link. Hiyo link ukibonyeza kwa download mpenzi mtazamaji, basi utajipatia randi 50 bure unapotaka kuanza kutuma mara ya kwanza. Yani ukituma mara ya kwanza utajipatia randi 50 bure mpenzi mtazamaji. Na pia raha ya Mama Money ni kwamba kama ikitokea umeshaanza kujisajili alafu ukatokea umekwama, basi baada ya muda sio mrefu customer care watakupigia simu ili wakuelekeze ni jinsi gani utaweza kumalizia usajili wako. Kama mimi hapa nilipokuwa najaribu katika account hii, basi walinipigia simu na hapo watasikiliza. Na ninapenda sana kuambia kwamba wana customer care wazuri,
Kwa hiyo itakuwa ni rahisi wewe kusaidiwa mpenzi mtazamaji. Naomba usikize hii simu ambayo nimepokea kutoka customer care muda mfupi baada tu mimi kumaliza kufanya hii demonstration. Hello, good morning sir. Morning. My name is Reginald. I'm calling you from Mama Money. Am I speaking with Chakubanga, Chakubimbi? Oh, okay. How are you doing today? I'm fine, sir. I'm fine. Thank you. Are you Chakubamba, Banga? Yeah, it was my friend. My friend was trying to open an Mama account. Mama Money account, so okay. Instead of using his phone number, he phone used number. Then we found out like use my number. So you know what, you're gonna use your own number. So we didn't continue with the application. Yes. Okay. What will happen now is this? Doesn't he have the app on his phone? It does have an app already, and I think he's gonna register it later. Okay, he's going to register with his phone number. Yeah, with his phone number, not this number. Okay. All right. Okay. My own Mama account. So. Oh, you do. You have your own already. Yeah. So I just. Okay. Yeah. All right, sir. Okay. Thank you very much, and have a good day, sir. My pleasure, sir. I'm going to mark this account not interested now. I hope that is okay. Yeah, okay. It's okay. All right. Okay. Thank you so much. Okay. You're welcome. Have a good day. Bye. You too. Bye. Na mpenzi mtazamaji, kwa hiyo kama itatokea kwamba wewe umefanya hatua ya kwanza tu katika kujisajili na ukashindwa kuendelea, basi mhudumu atakupigia simu ili aweze kukusaidia mpenzi mtazamaji. Na mimi sina la ziada, ningependa nikwambie tu kwamba usisahau kusubscribe katika channel hii. Na kama ikitokea kwamba unahitaji msaada wowote kuhusu labda jinsi ya kutuma pesa na mamani au unatafuta agent aliyepo karibu na wewe mpenzi mtazamaji, basi mimi nitakuwa nipo radhi kukusaidia mpenzi mtazamaji. Naomba usisahau kushare na kusubscribe katika channel yako hii ya Teacher Msauzi. Na share na wenzako, na kama ukihitaji basi naomba tu nitumie message, mimi nitakusaidia kuwapata agent waliopo karibu na wewe waweze kukusajilia na tuweze kutuma pesa nyumbani Tanzania kwa raha mustarehe bila wasiwasi wote. Asante kwa kuwa nami na usisahau kusubscribe. Nakutakia siku njema. Bye.